noma tena sana ya wale wazii wale wa nikikubamba pia tunamwambia ga inject tunashika noma tena sana. So I have no idea why I'm even doing this, but all I know is that inanibamba na pia inawabamba juu. Kama ingekuwa inawabamba mngekuwa mnacheki. So inanibamba juu tumekuwa tukiget a lot of feedback kutoka kwenyu, na you know, tunashukuru sana, tunashukuru sana, especially hapa hivi na hii mbugi ya miala hapa hivi pia inawabamba sana. Unajua nimekuwa nikipiga tu story tu chini ya waba, na wapigaga tu napigaga tu watu story chini ya waba. Hii anapa kaniambia, "Ah Jahmby, unajua shosho anakuwa gani character in all your stories, you know? Si tusha create image ya shosho mkuru wako." Sema mkuru wangu alikuwa na a larger than life personality. Shosho yangu alikuwa, I was named after my grandmother. Yeye ndio original Jahmby. Hata skule nilizaliwa, yeye ndio alikamhusia akantoa, husia akanibeba na mother. Kakuja kwetu Ngwaru tukaanza life hapo. Mimi, madhangu na mkuru wangu na mtasisi wangu. Watu wengi hawajui stories za Dago. Na na Philip platform itatufundisha vitu mingi sana kuhusu watu wa Dago. Liviti yetu vile siishi Dago. Kuna kana story mingi sana kuhusu Eastlandu, lakini inside watu wanaga si tuko uchaucha. Sino watu tuko chao sana, unaona? Tunakoga mushadha, mushadha ya Nairobi, mushadha ya Kanairo. So wase wengi sana wenye wamezaliwa inside, wase wengi sana wamelelewa inside, wamelelewa na washushu zao na wakuru wao. Na mimi nikiwa moja, mimi nimelelewa na mkuru wangu na mother. Of course unajua keje imeja madem. Hata kuwe mkoro, mother na mimi, hizo ni generation zote tofauti. Zote tofauti, lakini one thing never changes about women. Si wote tutakuwa na moods mbaya. Mbaya sana. Sasa usitaki hata siku moja umeamka ati unapata sasa mkoro wako na moods. Una imagine? Ameamka kona zake, mother pia kona zake, alafu pia mimi niko na zangu. Ay, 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 ay. Kwanza sasa mkoro alikuwa na ma moods. Atai kuongea na msee, unaimagine? Noma sana, ilikuwa ganoma sana. But, na hizo ni makeja za madei, makosagi mamoods. Siwa tutokana na mamoods, na tunajijua, hata tukijaribu kukana aje, tunakana na mamoods, unamkona shindo sasa huyu. Atu, yani, atu usiniongi, please, guy, please, ata, unona? Makeja zetu wazikosagi mamoods, especially makeja zikona madei. I think God alituumba tu hivo. So, unaimagine, so tutukua na mamoods za mtu wa 1950s, 1940s, tuko na moods za mtu middle age, tuko na moods wa 1980s. Wanamanisa sezo moods zote zikipatana, mix them, gather them, zinakuwa ngori aja, unaona? lakini one thing I can tell you for sure, that I could change, hata katika hizo mamood zote, mkuru wangu alikuwa napenda chips mbaya. Yeah. Mkuru wangu alikuwa napenda chipo mbaya, like my grandmother loved French fries. I have never seen somebody who loved French fries like my grandmother did. Shosho yangu atakiwa na muzaje atamka ngware morning, bana we, before breakfast ndio amekatakata mawaru hapo, unashika, anazikatakata in different sizes, different shapes. Leo atamwa pike wedges, anazikata, unashika mawedge hapo hivyo. Nasa kila mtu amedoz. Anuka amekata wedge hapo hivyo. Anakatakata tunyanya. Alafu na white onion zivi. Alafu ametukaranga. Alafu azikulagu na tomato sauce. Zinakulagu sasa na nyanya na kitungu. Alafu amekaranga. Alafu amekaka salt kwa umbali. So ile wedge kisha pikwa mtu yangu, inekuwa kachumvi kiasi. Unashika. Alafu akona kandimu pia alisha mwagilia pale kwa ile. Nyanya na kitungu. Mtu yangu atakama ulikuwa umejamishana jina ulikuwa umedozi. Unarauka. Mbaya sana. Mbaya. Mbaya sana. So alikuwa anapendaga chipo sana. Alikuwa anapenda chipo. So wedges atapika morning. And then lunch time anizapika chipo na mayai. Alikuwa anapenda chipo na mayai sana. Wale mabesti wamekuwa kitutembelea tangu tukiwa watu hii. My high school friends. My, you know. Watu likuwa. Mabesti tu wale. Hata pia mabesti za sistangu wanaweza kuambia kwetu ilikuwa gani chipu na mayai. Hiyo ndio ilikuwa delicacy. Mpaka saa hii. Mpaka saa hii. Hata jana usiku nilikula chipu na mayai, man.